Mtazamaji, katika mchezo wa leo kati ya KMC na Azam FC, ambapo KMC au Kinondoni FC watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Azam majira ya saa 10 kamili, ambapo tukiangazia katika msimamo wa ligi tunakuta Azam yuko nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 6 na magoli 2 na pointi 11, wakati Kinondoni wakiwa nafasi ya 6 akiwa amecheza michezo 7 wana goli 1 na pointi 10. Tukiangazia katika game zilizopita kati ya Azam na Kinondoni FC, tunaona game ya mwisho Azam alishinda goli 2-1. Pia game ya nyuma yake ilikuwa ni Kinondoni alishinda pia naye goli 2-1. Tukirudi tena nyuma, unakuta Azam ilikuwa ni goli 2-1. Na nyuma zaidi ni Kinondoni alishinda goli 1. Kwa mchezo mgumu kidogo. Ili uwe wa kwanza kutizama video hii, tafadhali angalia chini ya video yako, subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa, like, comment na kushare. Asante.